cho kwao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpaka anawaambia kwamba Mungu atawaondokezea miongoni mwa ndugu zenu nabii kama mimi. Haleluya. Na itakuwa si msikia atakayeomba na watu wangu Israeli. Musa aliacha vyote, Mungu akambariki akamuinua. Hebu tuangalie Israeli. Mungu alipowaita chini ya Musa ilibidi waache Misri. Walikuwa inji nzuri ya Misri inaitwa Goshen. Bwana asifiwe sana. Mahali wakati Misri ni giza, Goshen kuna mwangaza. Goshen inji ambayo ina rutuba mzuri sana. Inazaa vizuri sana. Imebarikiwa. Lakini Mungu alimwambia, aliwaambia tokeni hapo sasa. Niwapeleke inji ye? Oh, ilibidi waache. Waache mashamba mazuri. Vitunguu saumu. Kuliko vya siku ya leo, eh? Wakaacha mimea mizuri na majumba mazuri, barabara nzuri, waelekee wapi? Inchi ya ahadi. Na walipoondoka, waambia kwamba vile mmeondoka, nami nawaahidi ya kwamba barabarani nitawashughulikia kila kitu. Chakula nitawapa, maji nitawapa. Haleluya. Mkigonjeka nitawatibu, kila kitu nitawapa mimi sasa. Na walipoacha vyote kwa kweli, waliacha chakula kinachopigwa na mikono ya binadamu, Mungu akawapa chakula cha malaika. Haleluya. Wakaacha madaktari wa Misri wa kujisifu, nimesoma mimi daktari fulani, akawapa tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu. Akawapa, oh, nyoka wa shaba juu ya mti tu ukiangalia unapona. Daktari ameshindwa lakini nyoka ashindwi. Haleluya. Madaktari wakishindwa na wewe usijali mpendwa. Wakisema haiwezi kupona, kuna Mungu ambaye anaponya magonjwa yako yote. Bila gharama, bila fedha. Bwana asifiwe sana. Wakapewa nini? Daktari wa juu sana. Wakaacha uongozi wa watu waliosoma, wanadamu wanaokufa, wakapewa uongozi wa malaika wa Bwana, Mungu mwenyewe. Wakaacha nuru ya jua, wakatembea chini ya nguzo ya moto usiku. Haleluya. Na nguzo ya wingu mchana. Uongozi ulio bora sana kuliko mwingine wote. Mungu miongoni mwao. Haleluya. Wakati, oh Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema, heri taifa ambalo Bwana Mungu wao au karibu na wao. Bwana asifiwe sana. Mungu akaongoza yeye mwenyewe. Nami nakwambia ndugu, ukiacha Misri ya kiroho, mahali watu wanajivuna, mimi ni reverend, mimi ni pastor, mimi ni prophetess, mimi ni prophet, mimi ni kadhalika, mimi naombea magonjwa yote nafunja laana. Hebu nikwambie, hiyo ni kiburi cha wanadamu. Hakuna mhubiri anayeponya. Hakuna mhubiri anakomboa. Kama kuna mmoja niambie. Kama kuna mhubiri mmoja niambie. Na Mungu hata aponye kwa sababu ya maombi ya wahubiri. Mungu aponye kwa sababu ya maombi ya wahubiri. Hapana. Anaponya atimize neno lake. Kwa mapigo yake tulipona. Kabla wahubiri wajaombe tulikuwa tumepona. Mungu asifiwe sana. Oh, haleluya. Mungu akaongoza watu wake. Akawabariki. Vita vyao anawapigania. Adui wakija hajali kuogopa. Haleluya. Mungu anatuma hata mavu inaenda kushambulia adui. Huyu ni Mungu ajabu sana. Bwana asifiwe. Oh, ndugu yangu, dada yangu, kuna kiongozi aliye bora. Katika shida za maisha za ulimwengu usijali, kuna aliyesema ya kwamba sitakuacha, sitakupungukia wewe. Na yeye anashika ahadi yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Musa walipowatoa Misri, Mungu akawabariki, akawainua, akawafanya kuwa makuhani wake, ufalme wake, taifa la kipekee. Mpaka siku ya leo Israeli ndio taifa la pekee teule la Mungu. Na hakuna lingine. Hata kama hawana silaha nyingi, hakuna wengine, na hakuna taifa hata dunia mzima haiwezi kushinda Israeli kwa vita. Narudia, marais wasikie hiyo. Na maaskofu wasikie hiyo. Na mashehe wasikie hiyo. Na dini zote zisikie hiyo. Waislamu, Wahindi wasikie. Na wakomunisti, hata wakiungana wote hawawezi kushinda Israeli. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu wako miongoni mwao. Na Mungu wao ndiye wa kweli peke yake. Na kama wanaona hiyo ni ngumu, na wapa changamoto. Wajikusanye waende wapigane nayo sahi.
Maandiko inasema katika Ezekieli ya kwamba watakwenda huko vitani na hawatarudi. Na sasa zika watu miezi saba. Ni kuzika, unakwenda vita, unazikwa. Mnatuma jet fighters, zinafika kwa na wao, wanazikwa. Mnatuma mabomu, inadunguliwa, ukienda kwa unazikwa wewe. Mungu asifiwe sana. Waliacha Misri, ulinzi wa Farao, wakapewa ulinzi wa Jehova. Wakaacha ulinzi wa watu wa usiku, wakapewa yule asiyepungukiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia wanafunzi wa Yesu, walikuwa wavua samaki na biashara mzuri. Wakina Mathayo walikuwa ni wakota ushuru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanaokota ushuru kuliko KRA. Bwana asifiwe sana. Lakini ilibidi waache kuokota ushuru wamfuate Yesu. Waokota ushuru lazima ufuate Yesu. Ushuru hautakupa uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Wakamfuata Yesu. Wakina Petro wakaambiwa acheni kuvua samaki, nitawafuata na wafanya wavuvi wa watu sasa. Wakaanza kuvua watu. Mpaka siku ya leo wanavua watu. Injili ya Petro inavua watu. Injili ya Yohana inavua watu. Wanavua watu kutoka dhambini, kutoka katika meza ya ulimwengu. Haleluya. Yesu akawafanya wavuvi wa watu. Wakaacha ndugu zao, wakaja dada zao na jamaa zao, wakamfuata Yesu. Akauliza tupatie nini? Yesu akawainua akawafanya kuwa wazee 12 wakaanza katika mji wa Yerusalemu. Na ndio ukiona watu wanakataa mitume unashindwa wanakwenda wapi. Mitume ndio wazee wale 12 pamoja na wazee wa Israeli wa mji mpya Yerusalemu. Ukiwakataa na injili yao umepotea. Hiyo sikubembelezi wewe. Mchungaji wako na askofu wako wamepotea kata hiyo. Hey. Bwana asifiwe sana. Mungu aliwainua, akawapa uwezo. Hawahitaji kupeleka watu hospitali, kivuli chao kinaponya. Niwaambia askofu mmoja ambaye kivuli kinaponya wagonjwa. Bwana asifiwe. Niambie daktari mmoja ambaye atukua kitambaa kwa mwili wake hivi, upelekee mtu ambaye na mashetani, mshani naondoka. Niambie mmoja. Lakini hawa Mungu aliwainua. Akawajaza na Roho Mtakatifu. Wakawa ni miungu wadogo hapa. Wakitembea shetani na babaika ye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Waliacha mahali ya Mungu akawainua. Akawapa muji ambao ni mtakatifu usio na kikomo. Akawapa Yerusalemu mpya. Haleluya. Akawapa miili ya kimbinguni. Bwana asifiwe sana. Akawafanya wazee ambao watahukumu kanisa. Watahukumu Israeli. Mungu asifiwe sana. Mungu aliwainua. Na akawapa ndugu wageni, wadada wageni wazuri, wakina Priscilla wanawahudumia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakina Mariamu, Bwana asifiwe sana. Hawakuabudu Mariamu kama siku hizo wanaabudu. Hapana. Oh, Mungu asifiwe sana. Wao walihesabu Mariamu kuwa dada yetu. Na mimi nakwambia hata asubuhi ya leo Mariamu dada yetu. Sio mama ya Mungu. Hii ni ujinga wa hali ya juu sana. Kiumbe kiwe mama wa Muumba. Na unakuta mtu amesoma daktari. Atreveri daktari. Mama ya Mungu tuombe. Shame on you. Kama Mungu ana mama si Mungu basi. Bwana asifiwe sana. Shetani amepofusha watu hata waone wakwenda wapi. Na wamejazana kazali tu. Mama ya Maria, Maria mama ya Mungu tuombe. Mama ya Mungu. Hakuna muombezi yeyote kwa Biblia, ni mtu mmoja, Yesu Kristo. Na kama wewe unaombewa na watakatifu waliokufa, wewe unaomba mizimu. Bwana asifiwe sana. Waje kukwaruza lakini ukuponye. Bwana asifiwe sana. Hati Kristo takatifu fulani tuombe, Petro tuombe. Petro sikuombea wewe. Yesu ndiye aliombea wewe. Na alisema ni katika Yohana Yohana, Baba siwaombei tu hawa wanaosikiliza, hata wale watakao waniamini kupitia ushuhuda wao. Amina. Petro anategemea maombi ya Yesu. Hata Mariamu. Na hakuna mahali hata Yesu aita Mariamu mama. Hakuna mahali Yesu aita Mariamu mama. Haleluya. Maana Yesu alikuwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, Mungu ana mama.
Wanafunzi wa Yesu waliacha hiyo ushenzi na mila za Mafarisayo na Masadukayo kufuata Bwana Yesu. Yesu akawainua, Yesu akawabariki, Yesu ame katika ufalme wake, ufalme usio na mwisho. Waje hiyo, waje yenu ya kwamba miaka 5 mnaanza kuwa na wasiwasi. Kama nitapita useneta au nitapita ugovernor au nitapita ubunge, hii ni ushenzi yote hii. Kuna ile ufalme hauna mwanzo wala mwisho. Ukishachaguliwa na Mungu wewe ni mfalme. Katika Ufunuo 1:5-6 ametufanya wafalme na makuhani. Tunatawala kile kimewashinda. Wao ni wabunge lakini dhambi imewashinda. Uasherati umewashinda. Wizi imewashinda. Lakini sisi tunatawala wizi na uasherati na dhambi. Chagua wewe mwenyewe. Sikuyo utasikia mimi nagombea kuwa mbunge ujue nimeanguka. Bwana asifiwe sana. Watu wangu wanapota kukosa nini mahali? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo waliacha vyote wakamfuata Yesu. Mimi nakushauri acha vyote. Kuna Yesu aliye bora. Hawa na mali nyingi lakini hawana furaha. Hawalali mpaka walinu na askari na bunduki. Mimi sihitaji wapendwa. Malaika wa Bwana anafanya kituo kuwazunguka wa mchao. Tunaiona na nguzo ya moto. Taji na bunduki na sena hii. Huyo askari wa bunduki mauti ikiingia atakuchukua bila yeye kujua. Mungu asifiwe sana. Kuna mambo iliyo bora sana. Mpaka ubiri wengine wamechorwa na wao pia lazima atiwawekewe red carpet na pia walinzi wa askari. Sitaki hiyo ikifika hapo mimi naacha kuhubiri. Atilino mikutano yangu ina na askari waache ikae. Na askari walio bora. Na wanajeshi walio bora. Hallelujah. Si Elisha alikuwa mlimani? Amezingirwa na majeshi ya Shamu. Na mtumishi wake Geas anaona majeshi ya mwili. Na baba yangu tumezingirwa na adui. Elisha akamwambia nyamaza kijana. Walio upande wetu ni wengi kuliko wale. Kijana akasema sioni. Mungu hakuma Elia hakuomba ati malaika wakuje, hapana. Alimwambia Mungu fungua macho huyu kijana. Maana malaika walikuweko lakini hakuona. Amepofushwa na mali na heshima ya dunia haoni malaika. Mungu asifiwe sana. Hao isitoshe peke yake. Hata Yesu mwokozi wetu aliacha vyote. Soma katika waraka wa Paulo kwa Filipi mlango wa 2 kuanzia mstari wa 5 hadi 11. Inasema Yesu, inasema kwanza nia iliyokuwa ndani ya Yesu iwe ndani mwenu. Aliye acha aliyekuwa Mungu na akaacha namna ya Mungu akashuka chini. Achukue namna ya binadamu. Aliacha uungu afanyike mwanadamu. Aliacha malaika afanyike mwanadamu. Paulo akasema kwa wa Ibrania kwamba yeye hakuchukua asili ya malaika, alichukua asili ya mzao wa Ibrahimu. Azaliwe miongoni mwetu. Haleluya. Mungu anaacha uungu, roho mkuu milele, achukue mwili wa nyama. Ndipo Paulo akasema katika waraka wa Timotheo wa kwanza 3:16 bila mabishano, bila elimu, bila nini, sira utawa nikuu. Mungu alidhihirishwa ndani ya mwili. Basi kama kuna miungu watatu, nani katika hizo za ndani ya mwili? Nijibu hiyo swali kwanza. Haleluya. Ni Mungu mmoja. Alishwa ndani ya mwili, akaitwa mwana wa Mungu. Akatumwa kuwa na haki katika roho. Akaonekana na malaika. Akahubiriwa injili zote. Ndio sababu mimi nakuhubiri habari ya Mungu mmoja sio watatu. Paulo anasema huyu Mungu mmoja alihubiriwa mataifa yote. Ndio ile Mungu najua. Hiyo nyingine mimi sijui nitakata sijui toka wapi hiyo. Bwana asifiwe sana. Akaaminiwa duniani Mungu mmoja. Sio watatu. Kisha akapokelewa mbinguni. Sasa unahubiri miungu wangapi? Na wako alidhihirishwa ndani ya mwili. Bwana asifiwe sana. Aliacha kuwa namna ya Mungu. Akaacha heshima na sifa za malaika. Akaacha kuabudiwa mbinguni. Akaacha kutoa mamlaka. Akachukua namna ya mwanadamu. Akawa mtumishi mpaka anaosha wanafunzi wake miguu. Anakosa nyumba, anakosa hata ndege wanaviota, mbweha wanapango. Yeye hana mahali pa kuweka kichwa, hana nyumba. Akawa maskini, akawa na nguo moja peke yake. Waja suti 50 za kutoka London. Mwokozi wako ana nguo moja peke yake. Sijui ilikuwa inaoshwa wakati gani.
Maandiko inasema alikuwa na nguo moja. Hallelujah. Sijui iliosho wakati gani, kapigwa pasi wakati gani. Na hiyo nguo ilikuwa haina mahali imeshonwa. Diposa hata walipo mtoa ilibidi wapigie kura. Kwa sababu hawezi kugawanya. Bwana asifiwe sana. Akafanyika mwanadamu, akawa maskini aokoe maskini. Akawa mgonjwa aponye wagonjwa. Akawa maskini uwe tajiri. Akakosa nguvu upate nguvu. Akajaza mikononi mwa shetani akuokoe. Akatoa uhai wake ili aponye wako. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Ama adhabu ya maana yetu ilikuwa juu yake. Ukupigwa kwake tumeshapona. Na ndiposa alipoacha vyote, akaacha mbinguni, akashuka duniani, achukua namna ya chini kabisa, Mungu naye alimuinua. Akampa jina lipita majina yote. Ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lazima lipigwe, kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana wa utukufu wa Mungu Baba. Akainuliwa kupita mbingu za mbingu zote. Hallelujah. Kasema ya kwamba mamlaka yote, nguvu yote mbinguni duniani imepewa mimi. Hallelujah. Si ajabu Isaya akasema kwamba kwetu mwana amezaliwa. Kwetu mwana kio amezaliwa, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mkuu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Hakuna mwingine isipokuwa ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Paulo ilibidi aache chama yake, hebu lake la Wafarisayo. Alikuwa mfarisayo wa Farisayo, akaacha dini yake. Hallelujah. Akawaacha hapo na nguzo ya moto, akaenda akachukua akubali ateseke lakini ahubiri injili. Hallelujah. Akaacha elimu yake, anasema alikuwa amesoma elimu ya Kifarisayo ya kisheria ya Biblia. Anasema alihesabu yote kuwa mavi. Mavi. Elimu ya dini mavi. Elimu ya makanisa mavi. Elimu ya teolojia mavi. Paulo alihesabu yote kuwa ma. Na wewe lazima uhesabu kuwa ma. You know, I'm reverend when you are in California, when you are in Nigeria. Hiyo ni mavi yote. Mungu ajulikani kwa elimu. Paulo anasema alisahau yote ajifunze upya Yesu Kristo kwa ufunuo. Mungu anafunuliwa asomeki. Wewe utasomesha chemchemi ya uzima. Utasomesha chemchemi ya hekima. Mungu asifiwe sana. Amina. Oh, nasi wa ndugu na wadada, lazima tuache. Unajua Paulo alipoacha yote, Mungu alimfanya kuwa mtume, nabii wa mataifa na mwalimu. Haleluya. Alimfanya kuwa kuweka msingi wa kanisa. Na akasema hakuna mwingine wa kuwe ni yeye peke yake. Na akasema kwamba Mungu atahukumu watu wote kwa sawasawa na injili yangu. Na akasema hata malaika kutoka mbinguni, malaika aupigi na laani. Mungu asifiwe sana. Baada ya kuacha vyote, Mungu alimuinua. Yeye ndio injili yake itaokoa kila mtu wa mataifa. Kama uamini Paulo umepotea wewe. Paulo kama hakufanya wanawake wahubiri, unawafanya umepotea. Anasema simpi ruhusa mwanamke kuja kutawala. Na akasema kila kipindi kingine halani. Wahubiri wote na wahubiri kinyume wamelaaniwa. Na wahubiri injili ya Kristo na wahubiri injili zao wenyewe ili wapate chakula hapa. Sasa alisema hata wahubiri wengine Mungu wao ni tumbo. Paulo alisema wahubiri wengine Mungu wao ni tu. Bas. Bwana asifiwe sana. Mungu alimuinua. Na mwisho wake wewe na mimi lazima tuache kutoamini. Tuache mashaka zetu, tuache mabishano, tuache wasiwasi, tuache chochote ambacho kinyume cha Biblia, acha hiyo fundisho ambayo kinyume cha Biblia, acha hiyo yote, uache tabia zote kinyume cha Biblia, ujinga wote uache, hebu tumwamini yeye, hebu tumtii yeye, hebu tumfuate yeye, hebu tumdhamini yeye, hebu tutegemee yeye, hebu tumkimbilie yeye. Haleluya. Na kumkimbilia ni kukimbilia neno. Tumwamini yeye. Ili tuweze kupata uzima milele. Ukimwamini yeye, amesema namna gani tubu dhambi zako. Kisha ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Sio chini ya bendera. Acha mafundisho chini ya bendera. Baba, acha hiyo mafundisho yote.
maoni kimetendwa acha yote atimbacho kwa mtoto hiyo acha ukubatizwa ulifanywa mila kanisa acha yote oh kifanya hivyo ndugu au dada wote wanaotubu dhambi zao na kubatizwa kwa Yesu Kristo wanapata ondoleo la dhambi kisha Mungu anawapa kipawa cha Roho Mtakatifu na huyo roho anaongoza ndani ya kweli yote anaongoza ndani ya roho maana roho wa Mungu hawezi kuwa ndani mwako apinge kile aliandika akiwa ndani ya manabii kama una roho anayepinga neno huyo ni pepo mchafu. Sikiliza mhubiri muaminio mkristo kama roho